Unapoanza kazi, umeajiriwa, umejiajiri, au umepewa kandarasi. Je, motisha kazini wakazio upo? Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. Subscribe. Ukosefu wa ajira, kero sugu miongoni mwa vijana. Baadhi waliopata fursa za ajira wanakumbwa na changamoto kadha wa kadha. Wengi wakilalama ukosefu wa vitendea kazi, malipo duni, dhulma, kujiuzulu sambamba na ukosefu wa motisha. Je, swala la motisha lina umuhimu kiasi gani? Francis Kahihu, mtaalamu bingwa ajira. Motivation na staff iko na umuhimu kabisa. Wafanyakazi huwa wako pale kazini kwa yale masaa mengi sana katika maisha yao. Kutoka asubuhi wengine wanatoka kazini saa 11 ili kuepuka zile jama, wengine wanafanya kazi mbali. Hasa ukifikiria yale masaa ambao mfanyakazi anatumia kuwa huko nje kazini, pengine mwingine anafanya kazi mpaka saa 11, mwingine hadi saa 2 ya usiku. Ni vizuri pengine tujiulize ni jambo lipi ambalo basi anafaa kupewa ili akifanya ile kazi yake aweze kuwa na ule motisha ili asiweze kuona ni kama hii kazi haimfai ama akose nguvu ya kuendelea katika hii kazi. Kama kikundi kingine chochote, kila mfanyikazi pale kazini ako na mahitaji tofauti. Kuna yule mfanyikazi ambao pengine mahitaji yake ni mambo ya chakula, mwingine mahitaji yake ni mambo ya nyumba, mwingine mahitaji yake ni ile kujulikana, mwingine mahitaji yake ni kupata nafasi ya kuwa mbunifu kazini. Kwa hivyo tukifikiria kuhusu hili jambo la staff motivation, lazima kila wakati tujiulize ni mambo yapi ambao mwajiri anaweza fanya ili hakikisha kwamba wafanyikazi wake wako motivated pale kazini. Baadhi ya maeneo utaratibu huu haupo. Iweje? Kuna sehemu nyingi za kazi ambapo utaratibu huu hauko. Na sababu wakati mwingi ni kwa kuwa waajiri wengi pengine hawafahamu ya kwamba inafaa kuwa na njia za kuweza kufanya wale wafanyikazi wawe wako motivated. Ni vizuri kuelewa kwamba kuna wakati mwingine ambapo waajiri ufikiria kama pengine kulipa mshahara peke yake. Hiyo inasaidia kupatia staff hiyo motivation. Na research ambayo ishafanywa yaonyesha kwamba mshahara kwa wakati mwingi huwa haileti ile staff motivation. Kwa sababu unaona wafanyikazi ambao pengine anaacha kazi kwa ofisi moja anaenda nyingine, na sio tu kwa sababu ya pesa. Hata kuna wakati unaona wafanyikazi wanatoka kazi moja, mwajiri mmoja anaenda kwa mwingine hata kwa mshahara mdogo. Lakini kwa sababu ya kutazama na kuongea na yule mwajiri mwingine, anaona ya kwamba ile nafasi ambayo atakuwa nayo itaweza kumpatia ile inaitwa job satisfaction zaidi hata kuliko zile fedha ambazo pengine alikuwa analipwa kama mshahara na yule mwajiri mwingine. Ni jukumu la nani kuwapatia motisha wafanyikazi? Ni jukumu la kila mmoja. Kwanza ni jukumu la mfanyikazi mwenyewe. Mwajiri akifanya kazi nyingi, kama mfanyikazi mwenyewe hana ule motisha ndani yake mwenyewe, wakati mwingi naona ni kwamba hata akifanywa mambo yapi bado atakuwa ananungunika. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kila mfanyikazi aweze kujiuliza ni nafasi ipi ambayo yeye ako nayo ama ni nafasi ipi ambayo yeye anaweza buni pale kazini ili aweze kupata ile motivation ya kufanya ile kazi. Jukumu la pili kama kawaida ni la mwajiri. Mwajiri lazima aweze kutazama kikundi chake cha waajiriwa na aweze kujiuliza ni mambo yapi ambayo anafaa kufanya. Na wakati mwingi si ujiulize tu wewe mwenyewe, wakati mwingi inasaidia kupata washirikishi kadhaa, wale representative wa wale staff ambao uko nao, ili waweze kukufahamisha ni mambo yapi ambayo kama ungeyatenda pengine angesaidia kuongeza ile motivation ya staff. Na katika makala yajayo, kuna nafasi ambazo huwa inafanya mwajiri asikie ni kama amewekwa katika box, yani haezi fanya mambo zaidi ya yale ambao ameambiwa afanye. Kwa heri na zidi kwa nasi. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. Subscribe. Subscribe.